Mnakaya TV. Muda sio mrefu, shirikisho la soka Afrika limeweza kutoa orodha ya viwango vya ubora kwa klabu za Afrika, ambapo katika orodha Simba SC ya nchini Tanzania imeweza kushika nafasi ya 9, alikadhalika Yanga SC imeweza kushika nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika. Alikadhalika na timu nyingine ya Tanzania, hii ni kutoka Lindi, mkoani Lindi, hii ni Namungo FC, pia imeweza kushika nafasi ya 70, ambapo timu hizo tatu zimeweza kuwakilisha kwa upande wa nchini Tanzania, ambayo ni Simba SC imeweza kushika nafasi ya 9 kutokea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Halikadhalika Yanga SC imeweza kushika nafasi ya 18 kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sanjali na hapo, Namungo FC imeweza kushika nafasi ya 70 katika orodha ya viwango vya ubora kwa klabu za Afrika. Hii Namungo ni kutokea mkoani Lindi nchini Tanzania, ambapo kama unavyoona hiyo hapo juu ni orodha ya timu za Afrika ambazo orodha hii imebezi katika viwango vya ubora katika klabu za Afrika. Kama unavyoona hapo, timu ya kwanza kabisa ambapo ni Al Ahly kutoka Misri au waweza kuita Egypt. Basi kwa ufupi zaidi, ngoja ni kusomee vilabu 10 bora Afrika, ambapo ni ya kwanza kabisa, namba moja ni Al Ahly kutoka Egypt au Misri, nchini Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco. Ya namba tatu ni Esperance de Tunis, alikadhalika namba nne ni Mamelodi Sundowns kutoka Morocco. Raja Casablanca namba tano imeweza kutoka Morocco. Hapo unaweza kuona hii tano bora, nchi nyingi, klabu nyingi zimetokea nchini Morocco. Klabu alikadhalika Wydad, Mamelodi, Raja zimeweza kufanyaje kutokea nchini Morocco. Alikadhalika Egypt ini kutokea Misri. Basi tunaendelea. Namba sita, Zamalek FC nayo imekuwa namba sita. Alikadhalika RS Belkane, ambayo kuna wakati aliweza kuchezea Twisila Kisinda, aliweza kuchezea Clotus Chota Chama, hii ni namba saba. Na wewe ni kutokea Morocco, RS Belkane. Namba nane, CR Bouzdad ibana iliweza kucheza msimu uliopita klabu bingwa, ambapo iliweza kutolewa hatua ya robo finali. Namba tisa ni Simba SC, huyu ni giant mmoja ambaye anapatikana mkoani au waweza kusema jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Simba SC. Ya mwisho ni Pyramid FC kutokea Egypt, ambapo inatajwa kuwa na inaelezwa kuwa mshambuliaji hatari, aliyekuwa mshambuliaji hatari wa Yanga SC Fiston Kalamayela ameweza kutimkia katika hiyo timu ya Pyramid FC, ambayo imeshika nafasi ya 10 katika orodha ya viwango vya ubora klabu za Afrika, ambapo Yanga SC mzee wa Jangwani ameweza kushika namba 18 katika ubora. Alikadhalika na Namungo FC, au kwa jina jingine wanajiita Thousand Killers, umeweza kushika nafasi ya 70. Na kwa kupitia pia ukurasa rasmi wa TFF nchini Tanzania, pia umeweza kudhibitisha hili sanjali na hapo. Hiyo ni orodha ya viwango vya ubora kwa klabu za Afrika. Niliye kuandalia na kukuletea taarifa hii ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Kuwa nasi Mnakaya TV kila muda. Karibu Mnakaya TV.